kuwajia usho za mungu sikati mwabia mkanagwa na hau siwaibu wahi kazi yode mani kawo bima mungu nituwae suke nasi waba wajia watilise minangia hau na e iyo onesukaya kwa nabu wa umrati zenogoye sitomi na hela mtaibu watukuku wase manutaku ndoha kachoka ya yemila ya tihezi sana pasaya moke o wanusa ibrema mzee ikawa wajomba watele wanusa tu mzee kani dana ilasimeli kwa ibrahima nwa nanya wakauja wabanie sabudilu sabudika wope wa wanusa bidarus Boke ibali ya nisiku jana mapesa shkomo Ii mbeshwa Oanduza mfuma ya hamiri Ikao Na mwanawa Emanama mustu wa tayo Ujo mamdawa nito ine vana Wansipire ne ala Na nalame jini na minyao meeta Leo nakaliema katika eneo la wanafunzi. Yalikamani yeye na bwana Hamisi. Leo nakaliema katika eneo hilo. Nitawa ni mambo simu yalikamani yeye na bwana Hamisi. Manasili takatari abdumba mwezi nguo ya mtukuze ya kesuku hapa leo. Haribele chimo lime tamanie. Sukiwae hadi chaichime. Nimrumbe wae bogos Wachinadu hasa wanawata kari adu Wansi pia Mandeba kar Mamepa kar Wachinadu hasa Nami wanawata kari adu Wansi pia Iwasu Wacha ule kwa ni mwana kwa Mustafa Badoro Mustafa Badoro Harageba rama jiretama kipisomae Wachinadu hasa abili Nyabana harus Gamdo kambisa Emana siapa musa nak eh awak cuma nak ya, relohan, kerjuk aja terus ni jangan hebat sih. Yang bukan kami sih emana siapa musa nak eh jangan nak ya. Ina sumuran silau dana. Ia bawa jauh ni nama pasti yang kembali. Zabimu mayot, tiga mayot, asma pompea mayot, what's it ya?
يا
Thank you.
Thank you.